Obola Television. Get entertained. Yeah. Big shout out to Mesh on the beat, by the way. And you are quiet. Anyway, let's meet after the break. And I've not yet forgotten about the assignment. Hey, bado kwa hapa. Adam, so ni kwa hapa hivi. Bado dai leo bwana. Ni class yo. Imekwaje? Mode ni mgeni lakini masharti. Mwalimu mgeni ameanza? Ameanza mapema bwana. Atuza dai aje. If you don't do it, I'm going to do it. Yeah, bro. Yeah. Ule mode na ameweza bro. Itaweza, so una diamond msee. Unanielewa tu. Unakonga fisi wallahi wewe. Kuna noma lakini. Acha ni confirm bwana. Wewe mso unaenda wapi kwani? Yeki bwana. Mali gari safi lazima confirm bwana. So una kashadi mode. Unaenda zako bwana. Kwani shida? Tunafanya Wonder model come crash ya. Na bado uko serious. Kitu Max Mr. Max sasa Ebu check Mr. Max. He shot you. Waida isi aziacha ilale hivi. Na idea man, niko na idea. Yari shoto. Ora deku chafua rada. Ya yeah, basi ziache ilale hivi bwana. Ah. Ah, twende.